Ladies and gentlemen, ni matumaini yangu kwamba mupo salama. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Njama ya Rais William Ruto kutumia tume ya kupambana na ufisadi EACC kumkamata gavana wa kaunti ya Siaya bwana James Agrey Orengo imeweza kufichuka na serikali imeweza kuona aibu. Mnamo siku ya Alhamisi tarehe 25 mwezi wa Aprili mwaka 2024, mkurugenzi mkuu wa tume ya kupambana na ufisadi na maadili hapa nchini ya EACC bwana Twarib Barak aliweza kujitokeza akitoa kauli ambazo alikuwa na mlenga moja kwa moja James Agrey Orengo, kitu ambacho kiliweza kusababisha Orengo kuweza kuandika barua ya machungu. Je, mambo haya yameanzia wapi? Pata kanda ya CEO wa EACC kwanza ili niweze kukuelezea kila ambacho Orengo amekisema. Yesterday the noise they made, one of the person, the lawyer there, is a governor. His county, we have even focused, it is on our red flag. So you can tell that lawyer come governor, we may end up in his place very soon. Baada ya huyo mkurugenzi wa tume ya kupambana na ufisadi na maadili ya EACC bwana Twalib Barak kuweza kutoa kauli kama hizo ambazo zilikuwa zinamlenga moja kwa moja James Agrey Orengo kwamba hivi karibuni watafika kwa kaunti yake kisha wamkamate, Orengo alikuja kwenye mitandao yake ya kijamii akaandika hivi, niruhusu nikusomee. Response to the reckless, irresponsible, unjustified and illegal excusable statement by the CEO of EACC in regard to the alleged ongoing investigation touching on Siaya. Barua hiyo ikaweza kusoma hivi: County Government of Siaya, Office of the Governor. Statement. The statement made by the CEO of EACC today in regard to the alleged ongoing investigation touching on Siaya County with an unfortunate and non-used reference to the governor was reckless, irresponsible, unjustified, and legal excusable. It was empty and contained nothing new except outrages, hyperbole, falsehood and calumnies, sadism. There have been arrests made in Siaya County as long as 6 years ago, but no persecution complaints in regard therefore have been made many a time, but approves the governor, we say bring it on without delay, we are unpogable. Victor Marende, Director, Governance Press, 25th April 2024. Iyo ni barua yake Governor James Agrey Orengo akireply moja kwa moja kuelekea kwa kauli ambayo iliweza kutoka kwake mkurugenzi wa EACC. Je, mambo haya yalianzia wapi? Hichi kituo kitakurahisishia mambo uweze kuyaelewa mahala ambapo yalianzia. Lakini kabla ya hapo, wacha ni kuombe mpenzi mtazamaji, ikiwa unatupata kwa mara ya kwanza kabisa, chukua sekunde yako 1, 2, 3, upige subscription, like video, bonyeze kengele, kisha uweze kushare kanda hii kuelekea kwa grupu moja na utuambie mahala ambapo ulipo. Kama uko +254, tujulishe mkoa wako. Kama upo nje ya taifa la Kenya, vile vile tuambie eneo ambalo ulipo. Karibu nikusimulie sasa. Mnamo siku ya Jumatano, James Agrey Orengo, gavana wa kaunti ya Siaya, mbunge Otiende Amolo pamoja na lawyers, mawakili wengine, walikuwa katika afisi za EACC kuweza kumuwakilisha
aliyekuwa waziri wa fedha hapa nchini kipindi cha Uhuru Kenyatta, Ukur Yatani, kipindi ambapo aliweza kukamatwa pamoja na gavana wa sasa hivi wa Marsabit. Kulikuweko na rumors ambazo zilikuwa zimesambazwa kwenye mitandao ya kijamii kwamba Ukur Yatani pamoja na gavana wa Marsabit walikuwa wamekamatwa na kisha wakaweza kufikishwa katika afisi za EACC. Hivyo basi James Orengo pamoja na Otiende Amollo wakakimbia pale haraka iwezekanavyo ili kuweza kuwanusuru wale. Pindi tu James Orengo, Otiende Amollo na mawakili wengine walipoweza kufika pale, tuliweza kuambiwa kwamba hata James Orengo kesi yake iko njiani, atakamatwa afikishwe pale. Only because aliweza kuonekana akiwa ameenda kuwakilisha Ukur Yatani pamoja na gavana wa sasa hivi wa Marsabit. Let me tell you Maina. Do you know James Orengo is a lawyer? Kwani ni vibaya mtu kwenda kumtetea mteja wake? Unajua kando na kukua gavana, yeye ni lawyer. So, mtu anaweza kuja akamuhaya aende kumtetea? Kuna shida hapo? The other day tuliweza kuona James Agri Orengo, Otiende Amollo na mawakili wengine kama vile Ndegwa Njengwa, Ndegwa Njiru, wakiwa wamefika upande wa EACC vile vile kuweza kumuwakilisha gavana wa kaunti ya Kisii bwana Simba Arati. Serikali hii ya Rais William Ruto inasema kwamba kuna kesi ambayo Simba Arati akunayo ya corruption. So hivyo basi Simba Arati akaweza kuwatafuta mawakili hao James Orengo waende kumuwakilisha. Isitoshe, the other day James Orengo vile vile na Otiende Amollo walikuwa EACC kuweza kumuwakilisha aliyekuwa gavana Mwangi wa Iria baada ya serikali kumkamata. Baada ya Mwangi wa Iria kipindi kimoja alipokuwa Mount Kenya kuweza kutoa statement ambayo alikuwa ana attack serikali ya bwana William Ruto. So serikali ikataka kuintimidate mtu ambaye anaitwa Mwangi wa Iria kwa kuweza kumkamata imnyamazishe. Vile vile Simba Arati alikuwa ameonyesha kwamba Kisii County ni zone ya ODM. Kwa hivyo wakataka kumtishia kwa kuweza kumtafutia kesi. Sasa hivi wameweza kuona James Agri Orengo ndiye tisho in terms of kuwakilisha wale watu ambao wameweza kukamatwa na serikali, wanataka kumtafutia kesi. Alafu James Orengo ameweza kumwambia kwamba ama ameweza kuambia kwamba mimi sitishwi. Bring it on. Ilete tuweze kuonana ni nani mwanaume. Let me ask you Maina. Kwani ni vibaya kipindi ambapo mtu ni wakili anatoa huduma zake? James Orengo ni wakili, alikuwa ameenda kuwakilisha wateja wake. Hakukuwa anafanya charity work, analipwa. It's the same as the other day niliweza kuona Pastor Nganga wa Neno Evangelism Church. Serikali ilikuwa inataka kubomoa kanisa lake. Nganga akamtafuta huyu mbunge kutoka Kisii bwana Silvana Sosoru. By the way, kwa wale ambao hawajui, Silvana Sosoru ni wakili, amesomea sheria. Nganga akamtafuta Silvana Sosoru aende kumuwakilisha wapi? Mahakamani. Osoro akaenda akamuwakilisha, akaeka ubunge kidogo, akaingia mahakamani kama lawyer, akamuwakilisha mtu ambaye anaitwa Nganga. Atujui penye hiyo kesi ilienda kwa sababu imetulia. Mbona kipindi kile EACC yenye ilikuwa inamchunguza mtu ambaye anaitwa Nganga kwamba aliweza kunyakua shamba, hawakuweza kumnyoshia kidole cha lawama Silvana Sosoru kwa kuweza kumuwakilisha Maina Nganga?
ina maana kwamba serikali hii imeanza kutarget wale viongozi ambao wanapingana na serikali. Na serikali hii inalenga wale viongozi ambao wanaonekana kwamba wanatoka mrengo wa Azimio, wale ambao ni wakali. Angalia kama Mwangi wa Iria, angalia kama Ukuri ya Tani, angalia kama Simba Arati. Inaonekana kwamba serikali hii inawatarget moja kwa moja. Tume ya EACC, DCI wanatumika ili kuweza kujipigia, ili William Ruto kuweza kujipigia kampeni, kujipigia debe, ili kuweza kuintimidate watu kama hawa watoka Azimio waingie ndani ya Kenya Kwisha. It's very clear that Bwana Twalib Mbarak was just intimidating James Orengo so that James Orengo can pull out from kutetea hawa wateja ambao ni Simba Arati, Ukuri ya Tani, Mwangi wa Iria pamoja na wengine. But nikikumbuka kipindi cha kampeni na kipindi ambapo William Ruto alikuwa anakula kiapo cha kuweza kuingia ofisini, aliweza kutuambia kwamba uongozi wake hautakuwa unatumia EACC, hautakuwa unatumia DCI pamoja na maafisa wa polisi ili kuweza kuwatishia viongozi wa upinzani. Kumbe William Ruto alikuwa anapigia mbuzi gitaa. Alikuwa anawadanganya wa Kenya. Sasa hivi yeye ndio mtu wa kwanza kuweza kutumia idara hizi za EACC, DCI ili kuweza kujiendeleza kisiasa. Sasa baada ya serikali kutumia EACC kuintimidate mtu ambaye anaitwa James Agrey Orengo, mawakili hapa nchini wameweza kujitokeza wakimtetea Orengo. Kuna huyu wakili mwenye anaitwa Nelson Harvey akaja akasema hivi: Governor James Orengo is practicing advocate and can act for whomever he chooses, including Lord Lucifer. Let Twalib Mbarak know that if he goes after Orengo for performing his professional duties as an advocate, we will come after him and obliterate him. Nasikia mawakili wameweza kumwambia Bwana Twalib James Orengo anatoa huduma zake kama wakili. So kuonekana kwa James Orengo upande wa EACC, hajaenda kupiga EACC vita, amekuwa hired kwenda kuwakilisha mteja wake. Lakini sasa hivi wameweza kutufichulia wazi kwamba wako na mipango ya kuweza kumkamata Bwana James Orengo. Wazo lako ni lipi, mpenzi mtazamaji?